Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo kamanda wa polisi wa mkoa huo, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Kuzaga, amesema tukio hilo limetokea Machi 15, 2026 majira ya saa 4 asubuhi katika eneo la Uyole sokoni jijini Mbeya. Machi 15 mwaka 2026 saa 4:45 za asubuhi huko katika eneo la Uyole sokoni jijini Mbeya, kundi la wananchi waliojichukulia sheria mkononi walizingira watu wanaodaiwa kuwa ni wahalifu wanaojihusisha na matukio ya uporaji na upigaji nondo majira ya usiku, ambao walikuwa wamejificha ndani ya nyumba mojawapo iliyoko katika eneo hilo la Uyole. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupitia askari wa kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na matukio ya uhalifu walifika eneo hilo na kukuta kundi la wananchi wakiwashambulia watuhumiwa hao kwa kutumia mawe pamoja na silaha za jadi. Katika juhudi za kuwaokoa watuhumiwa hao, wananchi walianza kuwarushia askari mawe ili wasiwafikie hao wahalifu kwa ajili ya kuwaokoa, lakini kutokana na umahiri uliopo katika kushughulikia makosa haya, askari wetu waliweza kufanikiwa kuwaokoa jumla ya watuhumiwa 6 kutoka mikononi mwa hao wananchi waliokuwa na hasira, na katika kuwaokoa waliweza kuwakimbiza katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kupata matibabu, kwa sababu kwa kipindi hicho walikuwa wamejeruhiwa sehemu mbalimbali za miili yao. Kwa hiyo wakati wanafikishwa hospitalini, kati ya wale watuhumiwa 6 waliokamatwa au waliookolewa kutoka kwenye kundi la wananchi, 4 walifariki dunia wakiwa wanapatiwa matibabu katika hospitali hiyo ya rufaa, na waliofariki wakiwa wanapatiwa matibabu ni Eric Nasoro maarufu Eric Mandampo, huyu ana umri wa miaka 20, ni mkazi wa Uyole. Wa pili ni Meshaki Joseph, jina maarufu ni Scofield, huyu naye ana umri wa miaka 20, naye ni mkazi wa Uyole. Wa tatu ni Abdalla Goliamu, naye jina lake maarufu anaitwa Dula, na umri wa miaka 20 na ni mkazi wa Sakarani. Na wanne ni Asajire Isaac mwenye umri wa miaka 25, ni mkazi wa sokoni Kingani. Kamanda Kuzaga ameongeza kuwa watu 2 kati ya watuhumiwa hao walinusurika, ambapo walipatiwa matibabu hospitalini, hatimaye hali zao kuendelea kuimarika, huku wakiendelea kuhojiwa na jeshi hilo la polisi, ambapo watuhumiwa hao wamekiri kuhusika katika baadhi ya matukio ya uhalifu. Raksi Hamisi mwenye umri wa miaka 23 na Pasco Aroni mwenye umri wa miaka 32, wote hawa ni wakazi wa Uyole ambao kwa sasa wanaendelea kushikiliwa. Wanakiri kuhusika katika matukio kadhaa ya uhalifu yaliyotokea katika mkoa wetu wa Mbeya na jiji la Mbeya kwa ujumla, na wametaja matukio hayo na wameonyesha maeneo ambako walikwenda kufanya uhalifu huo wakiwa na wenzao ambao tayari wamekwisha fariki sasa, na wametaja kwamba walihusika katika matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, matukio ya mauaji na uvunjaji, pamoja na kujeruhi baadhi ya wananchi ambao wako hospitalini, wengine wanaendelea kupata matibabu, lakini wengine wamekwisha ruhusiwa na wanaendelea na matibabu ili kupata nafuu ya majeraha ambayo waliyapata. Kwa hiyo watuhumiwa ambao tunao wanakiri kufanya matukio ya uhalifu maeneo ya Isyesye, Iganzo, Hangaya, Mangaveta, Iromba na Uyole. Ndio maana mtaona watuhumiwa hawa ambao walishambuliwa na wananchi walikuwa maeneo ya Uyole, na matokeo yake ni kwamba wananchi wameshatoa taarifa na tumekwisha baadhi walishakamatwa wakafikishwa kwenye vyombo vya sheria, lakini kutokana na taratibu za kimahakama wanaruhusiwa kupata dhamana. Wamepata dhamana, wameenda tena kufanya uhalifu. Kwa hiyo wananchi wakaona kama vile jeshi la polisi kwa njia moja au nyingine kweli tunawasaidia, lakini na wao wamefika sehemu wakaona sasa wachukue sheria mkononi, japo ambalo pia na sisi tunaikataza, lakini tunaendelea kuhimiza watu wasijichukulie sheria mkononi, waache sheria ichukue mkondo wake. Lakini kwa sababu hawa watuhumiwa wanajirudia, ndio maana unaona hii hali ya wananchi wa maeneo ya Uyole na maeneo mengine wakaamua sasa waweze kukimbizana nao
kwa sababu ni matukio ambayo sasa wanafanya kwa kujirudia. Katika tukio lingine, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Zakaria Golani mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Magigwe, kwa tuhuma za mauaji ya Zengo Samola mwenye umri wa miaka 27, ambapo mtuhumiwa alimpiga marehemu kwa fimbo kichwani baada ya kumkuta akimbaka mpwa wake. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Zakaria Golani miaka 32 ni mkazi wa Magigwe kwa tuhuma za mauaji ya Zengo Samola mwenye umri wa miaka 27, aliyekuwa mkazi wa Magigwe kwa kumpiga kwa fimbo kichwani. Tukio hilo limetokea Machi 11 mwaka huu, kitongoji cha Magigwe, kata ya Madibira, tarafa ya Rujewa, wilayani Mbarali, katika mkoa huu wa Mbeya, baada ya mtuhumiwa Zakaria Golani kumfumania Zengo Samola ambaye kwa sasa ni marehemu, akiwa anafanya kitendo cha kumbaka mpwa wa huyu mtuhumiwa ambaye sasa tunaye mpwa wake. Jina tumelihifadhi pia kulingana na umri wa huyo binti, na kisha kumshambulia huyo mtu aliyekutwa akifanya kitendo hiki cha kumbaka kwa fimbo sehemu mbalimbali za kichwani na kupelekea kifo chake. Samuel Mpogole,